Sasa juzi kuna mama alikuja kulia ati nimuuzie mtoto. Nikakataa kumuuzia mtoto. Sasa leo pale mimi naekanga mtoto hapo smoking zone ya Amazon. Uwe mama amekuja akachukua mtoto. Alafu mtoto nilizaa na operation. Hili operation watatu siwezi zaa tena. Sisi tuwapi mtoto mwingine. Ningeomba tu mama akikama ananisikia mali yako ake anirudishia tu mtoto wangu tafadhali tu.